Wazazi wamelaumiwa kwa kudorora kwa maadili miongoni mwa watoto humu nchini. Akiongea kwenye kikao cha uhamasisho kuhusu dhulma za kimapenzi na kijinsia katika eneo la Kuria, Ruth Robi ambaye ni afisa wa shirika moja lisilokuwa la serikali katika eneo hilo alisema kuwa wazazi wengi wamejali zaidi kazi zao na kuachia watu wengine jukumu la kuwakuza watoto wao. Robi alilaumu visa vingi vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana na kuacha masomo kutokana na malezi duni ya wazazi. Wasichana wetu wamekimbilia sana, hata wameacha kusoma wengi, wako na wamekataa hata mashule, hata wengine wamekaa nyumbani kwa sababu ya wameshika mimba mapema. Sasa wasichana wetu hawa inastahili tuwe pamoja nao, tuwafike karibu na kuwafunza na kuwafanyia kenye wanataka hizi wazipate mimba ya mapema.